ambapo siku ya jana tulipata ka accident kidogo. Ambapo tulisikia watu wakipiga nduru, tukaweza kuteremka hapa kwa haraka sana. Wakati tulifika, wakatuarifu kwamba kuna jamaa amepotelea kwa mto. Tulijitahidi sana kandidi ya uwezo wetu venye tungemtafuta, lakini masaa ilikuwa masaa ya jioni, giza ikaingia, tukatokea hadi saa hii bando hajatolewa. So tunaomba usaidizi kutoka mahali popote unaotoka, watusaidie tutoe huyu jamaa kwa maji. Walikuwa wamekunja photoshoot wakati walikuwa pale kwa maji photoshooting, I think sijui venye kulienda akazama. Hadi saa hii mbando hajatolewa, wako pale ndani ya maji, hatujapata usaidizi wowote, mbando anatafutwa. Mimi ni mkazi wa hapa Kirinyaga County, na jana kuna jamaa alikuja na walikuwa wanajipiga picha, na katika hiyo harakati ya kujipiga picha jamaa alitereza na akaangua kwa maji, na shughuli ya kumtafuta bado inaendelea kwa kuwa hadi kwa sasa bado hajapatikana. Sisi venye tunataka ni tupate usaidizi huyo jamaa aweze kutolewa kwa maji. Mimi ni mkazi wa hapa Kirinyaga na nambemba na mbonda mbonda, na hii kijana sijui, nasikia alikuwa amekuja na mtu wake hapa kwa hii mto, akienda kupiga picha akateleza akaanguka kwa mto. Kwa hivyo wakati hiyo niyo nilikuwa napigiwa simu nikuje nione kama hii mtu aweza kuandika, lakini sikuweza kwa sababu nilikunja wakati wa usiku sana. Ningetaka kusema ni serikali ifanye haraka ikunja itoe mtu hiyo mtu huko kwa mto, ili tuweze kumbemba kwa sababu tumefungwa kasi kusema kweli, ili tuone kama mtu huyo anaweza kutolewa huko. Hata kuna mtu mwingine pale anasema anaweza ruka huko kwa maji ya mtoe.